usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Mgombea mwenza wa chama hicho Salum Mwalimu amesema kuwa serikali hiyo itawajali zaidi wananchi kwa kuwaboreshea huduma za kijamii. Juzi Tabora tumeambiwa eti Tabora hospitali ya serikali ukizaa mtoto wa kiume unatozwa 1050. Ukizaa mtoto wa kike unatozwa 1040. Mimi niliwaambia watu wa Tabora hiyo kule Zanzibar tungesema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Msiba huo. Kwa upande wake mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe ametumia mkutano huo kulaani kitendo cha baadhi ya wagombea wao kuondolewa kwenye mchakato. Tunatamani tuwe na uchaguzi wananchi waamue kwa mapenzi yao. Msitulazimishe kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Na wale viongozi wote, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao itajulikana walifanya makusudi kuangua wagombea wa upinzani. Tunaitaka tume ya taifa ya uchaguzi iwasimamishe kazi mara moja. Mgombea ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia chama hicho Joseph Mbilinyi maarufu Sugu amesema kuwa anajivunia kuwa mbunge mwenye mafanikio katika jimbo hilo. Tumeingia Mbeya, barabara za lami zilikuwa kilomita 9 tu. Leo nasimama mbele yenu, barabara za lami ni zaidi ya kilomita 70 kwenye jiji la Mbeya chini ya uongozi wa Chadema. Ndugu zangu, itakuwa ni janga la taifa mkimpeleka Tulia bungeni. Watu wa Mbeya, ni mama ndiye haribu bunge, ni mama siyefuata taaluma, ni mama siyefuata taaluma kwa maslahi yake. Sina shaka vile vile kwamba kanda hii ya Nyasa mnakwenda kuchagua wabunge na madiwani wa Chadema kwa kanda nzima, sina shaka. Mikutano hii ni muendelezo wa kampeni za chama hicho katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania Oktoba 28 mwaka huu. Laurence Simkonda, Star TV.